wetu bwana Barchok atusalimie. Aya. Rais wetu wa Jamhuri wa Kenya, our Deputy President, na waheshimiwa members of parliament, na watu wa Ukapke Social, tusalimiane. Bwana asifiwe. Leo rais sio siku yangu tu. Yes. Ogaso. Mimi nataka niwaambie hivi. Mambo hii, kulete mambo hii kwa mkutano, mimi sitaki. Ogaso biju. Ogaso. Okwe bicho kwe viongozi hiju. Nyinyi ndio mnapanga MCA, ni kweli ama si kweli? Nyinyi ndio mnapanga mjumbe, ni kweli ama si kweli? Nyinyi ndio mnapanga senator, ni kweli ama si kweli? Hata huyu governor si mnapanga? Nyinyi, mimi nataka niwaambie. Nyinyi mtulize maneno. Mkuwe ni watu wa kusoma barua ikiwa ndani ya bahasha. Kama kuna mtu hajafanya kazi, mngojee siku ya uchaguzi, mtamalizana na yeye. Lakini kwa sasa tuko na mkutano, gavana ongea. Acha hivi nafasi ni rais ataachi nenga. Agoide yu komesa merusa sinyon. Na tuko na shukrani mingi kwa sababu umetupatia heshima, umetutembelea. Ago leo ni kuongea mambo ya maendeleo. Abaibai embarabara ndiko iko nechi. Na pia ya pili your excellency, pia salikuwa hapa chana wa agriculture. Na tukatembea depot yetu ya Bomet, kuna mbolea na tuko na mbegu. Na tunakushukuru rais. Na ile mbegu tuko nayo, kuna ya lower son na ya upper son. Tunakushukuru. Bomet is ni basket ya chakula ya Kenya. Na nataka kukuhakikishia rais, tutafanya kazi na wewe na serikali yako, na tutafanyia kazi watu wa Bomet. Big up Kapke Social. Obakati nye chuchutu kinchu. Kale big up Kapke Social. Omi? Omi teni? Omi? Obarwane udo? Obarwane udo? Kongoi? Kimi? Ako matisha nechi. Wakaswa unane? Kwa kito nongo mnye, osha utanjira iso. Enagere uto. Omi alani? Rais. Except for some few. Teko kia jimaiwe, tuko sawa Bometi. Na karibu tena na tena. Asande viga Bomet. Kongoi. Niko hapa na viongozi wengine wengi. Niko na mheshimiwa Sonko, mbunge wetu wa kutoka kule Belgut, mpigeni makofi. Niko na mheshimiwa Cherorot kutoka, mbunge wetu wa kutoka Kipkelion East. Niko na mama wetu senator maalum anaitwa Chelalene. Anaitwa Mrs. Korir, Joyce Korir, mpigeni makofi. Niko na Mr. Yegon ambaye ni mbunge wetu wa hapa East Bomet. Niko pale na senator wetu Aaron Cheruiyot, leader wa majority. Wewe simama pale ongea na watu wako dakika moja. Wacha huyu leader wa majority kutoka Senate aseme jambo. Ge mi go mi age weche kongoi ke go se go boma na kurande nyon ne bo mwisho your excellency pichu e cap ke socio to mo gere bik che bonga na tinguyu kasir agenda ne nyua ne nyun o go gere go itarchi number 1 paga number 4 ko ga go mwa se neta go le number 5 ne bo ge go na basla e chu kenye ge age je gare chu menge mo ki mete chi ni excellency poisonik tukul. So amacha kuona kuhakikisha wale betu nota kapangan seneta kenye kega na boisioni ka vijana chebioso engap ke socio yu oi tu agane kongeten kericho
Kongoi agoberura October. Asante sana. Niko na ndugu yangu Issac Ruto. Haya. Wamune. O bye bye. Khotai raisi. Tagat kila. Ana wale lene. Your Excellency, it agat kila ini mon. Onga lyonda langi moy mandasi ko kige ngalale agiyonji le ko ge chutu UDA tool. Ana wale lene. Una anuta. Kige yonji ne ge le mi ge bagenge aginende. Ngalek ya yue ji koma maana. Your Excellency, mama ja ngalal ngalengi siat. Ama challenge gitio. Ngalek abeita no. KCC ku matali bani rabini. Koko umyosa bichuen jiga. Ndagi ki chani ko lega liban. Mi otkulan mi un. Oko tom kai ke liban rabini ko rog sumu. Kima che KCC ko liban rabini ko mapema. Ana ulele ne. Sige si tongkula yen. Ema buge etis. Lakini kiwe kungongo iko ko it kimnyit. Ya ko bet. Iman ana ma iman. Baki ya ko bet kimnyit. Your Excellency kiya ko imuteja. Kima. Kima tago migo ane yene sa sapa. Rai nige kima gigiriro tkebe la anjengun. Ita gato tkebe lumbandi ateni. Ngalega housing ike ungani mkono. Eche viongozi ngebe bunge. Anange elektene kukone valia me robi niki kio lego. Yere, kiko siko andoi affordable house. Kunge ele kima gigo ajibi kemenge chen kwa mngat konta bika laka mune. Picho esio ko liban aisurut ko muawech myon mbaretab serikali ne ibune robinu nyoko tekune choto lipat kodi tuendele na maendeleo tekwe gorik ma vijana wapate kazi wapate manyumba ana olele ne unata sasa ko gela manga la lo mana nyuntu yendo so nyo juanga mele ki kwa mane mo mata ke tu yo biju ya agi nyo ne gela your excellency sigezi na basi ke ngolol jembiju What have you done? I got a title. I'm going to go to the South and get my coffee. I'm going to go to Brighton and get my coffee. I'm going to go to the South and get my coffee.